japo ujapika ba. Hii japo ujamalizia. Na hii size ni kidogo my friend. Ongeza size ya japo. Hii ni kitu kidogo sana bro. Sita kulipa mshahara. Wewe fanya hiyo mjinga. Mimi nataka hiyo japo iive ukimaliza maji ya kuoka nahitaji. Sasa. Sawa bosi yangu. Ufanye kazi vizuri nitakuunika. Yeah? Unaangalia mbele? Tuone vizuri. Unaangalia huku? Unaniangalia? Hebu tuone. Sikuoni. Sikuoni. Sasa hii ina ile kaparo. Sawa, wewe endelea na kazi hapa. Iko sawa? Iko sawa. Lakini utaongezea kuweko pana kiasi. Kuwe pana? Sawa. Yenye naweza kunja vizuri, yenye naweza kunja vizuri nikikula, nishibe vizuri. Sawa. Fanya kazi mzuri, nitakulipa pesa mzuri tu. Haina shida. Acha ufanye fanya kazi and then utajaribu pia githeri utajamusha. Githeri na chapati. Githeri na chapati naipenda sana. Oh, sawa, nitakuletea. Supu ya kuku hiyo I think tulitumia lakini si kufurahia. Sawa, nakuletea. Hiyo supu yake haikuwa sawa. Na githeri nisiongeze niweke supu mingi. Weka supu mingi sana yenye naweza kunja chapati sana. Kunja vizuri. Sakunja vizuri. Sawa, nakuletea. Sawa, acha ni ojoji huku video na